Unaweza kuanza safari na mtu. Na kwa roho yako you mean well. Sindio? Lakini ukiwa unafika pale karibu unaendelea, unaangalia nyuma, unaona kiti ya nyuma imerushwa nje. Na kuna mwingine ameishika huko unamule, passenger ndio huyo ameporwa mali. Hai. Munaendelea. Gurudumu imeshuka unamuuliza wewe fanya repair. Badala ya kufanya repair ameenda na hiyo gurudumu ameenda kuuzia mwingine kuweka kwa gari nyingine. Munaendelea unaona sasa jamani tukiendelea hii safari hii gari haifiki pahali inatakikana. Eh? Si ndivyo hivyo? Inafika wakati unasema ai hii hata kama tulikuwa tumekubaliana ati tutabadilishana pale mbele hapa hakuna kitu tutabadilishana kwa sababu tutafika pale mwisho hata gari yenyewe itakuwa na chassis peke yake kuna gari ya kuata ya kupatiana sisi kama mnanielewa jameni.